This one's for couples, 14 questions. Nani vyatu zake hunyuka. Nani hunyamba nyamba ovyo usiku. Nani hulamba sufuria ya ujai. Nani huchoka haraka. Nani hajali hii relationship. Nani hukimbilia kulala kwa ukuta kwa bed. Nani hulipa rent. Nani hukula ni kama hakuna kesho. Nani hawezi ende choo peke yake usiku. Nani akiamka asubuhi uso na pilo zimejaa mate. Nani akimeza mate unasikia kasauti gudu.